Sasa nikaje mtu kutoka tafsiri na kisa hiyo sadaka, tunaposema sadaka tu tunazungumzia kitu gani? Lakini kabla ya hapo, ngoja niwape dondoo za mambo ambayo tutakwenda kuyakava tunapoendelea na hii semina. Tutaangalia kwanza tujue maana ya sadaka, sadaka ni nini hasa. Lakini tutaangalia tofauti kati ya sadaka na dhabihu. Haya maneno wakati mwingine yametumika, Mungu anasema interchangeable kama hicho. Kwamba hili linakaa hapa, hili linakaa kwa huyu. Lakini yana maana tofauti ila zinazoelekeana, dhabihu na sadaka. Lakini tutaona aina mbalimbali za sadaka, tutaziangalia hizo. Lakini tutaona utaratibu sahihi wa utoaji sadaka ni upi. Tutaangalia hayo yote tukirejea katika Biblia na katika kitabu cha Mwanzo. Lakini tutaona sadaka inayokubaliwa na sadaka isiyokubaliwa ni ipi. Tutajifunza hayo ili isitokee tu kwamba kila siku kama unakuja unatoa sadaka, lakini zile sadaka ambazo unazitoa huenda Mungu hazitaki, na hata wakati mwingine akawa anakukemea kabisa kwa hizo sadaka zako, lakini wewe usijue. Unaweza ukashangaa kwani kuna sadaka ambazo Mungu anazikataa. Utakwenda kusoma Isaya sura ya kwanza kuanzia fungu la 11 mpaka la 13 pale. Mungu anawakemea watu pamoja na sadaka zao, lakini anawakemea ya kwamba sadaka zao hazina maana, hazina maana yoyote. Lakini tutakwenda kuona laana na baraka katika sadaka. Mara tu unapotoa mtu akwenda kutoa sadaka, kuna mambo mawili unakutana nayo yako mbele yako. Kuna laana kupitia hiyo hiyo sadaka yako, lakini kuna baraka ndani ya hiyo nini? Sadaka yako. Kwa hiyo inategemeana wewe umekwendaje. Maana sema tutajifunza mambo ya msingi sana ili tuache habari ya kutoa sadaka kwa mazoea. Lakini tutaona pia habari ya historia ya sadaka ilipoanzia ni wapi. Tutaona pia matumizi ya sadaka inatumikaje, na hapa tutaangalia kibiblia zaidi katika enzi za huko nyuma, lakini tarudi pia tukiona katika mfumo wetu wa kanisa, na nadhani hii inaweza ikatusaidia wakati mwingine tukawiwa hata kutoa sadaka na zaidi. Tutaona hayo yote, lakini kwa leo tutaangalia maana ya sadaka, tofauti ya sadaka na dhabihu, lakini tutaangalia na laana pamoja na baraka ambazo tunazipata kupitia hizo sadaka. Ni saa 12:44. Katika mwendelezo wa semina zetu za maandalizi ya makambi, tumekuwa tukiangalia mambo mengi ya msingi zaidi, na tukumbushane tu kidogo. Tumesema mambo ya msingi ya kuzingatia katika maandalizi ya makambi, jambo la kwanza tulisema ni maandalizi ya kiroho. Tuko sawa penda eh? Lakini jambo la pili tulisema ondoka nyumbani, uende wapi? Nenda ukapige kambi. Jambo la tatu ambalo tulizungumza kwa Jumatano, nilizungumza habari ya kuacha kazi zako zote, kwamba hiyo wiki nzima Mungu anahitaji umpatie yeye. Anahitaji hiyo wiki ukae pamoja na yeye ili akufundishe, akutengeneze, ufae kwa ajili ya mahusiano yake na wewe yawe thabiti. Na tulisema kwamba leo tutakwenda kuangalia tena kwanza jambo la nne ambalo ni miongoni mambo ya msingi na kuzingatia, ambalo ni habari ya sadaka. Tutakwenda kuangalia hiyo leo kwa uzuri zaidi, lakini leo itakuwa tu ni sehemu ya kwanza, na mimi nitaendelea naye kwa sababu yapo mengi ya msingi ambayo tunapaswa kuyashika. Nikuongezee nukuu chache kwa mambo ambayo tulijifunza wiki iliyopita kwa habari ya kuacha kazi zako zote pamoja na kwenda kukapika kule. Kuna nukuu moja katika kitabu cha Ellen G. White Shuda kwa kanisa Kongo la Pili, kurasa ya 576, ile aya ya kwanza. Anasema kwa kuogopa kupoteza faida kidogo ya ulimwengu huu, kwa kuogopa kupoteza faida kidogo ya ulimwengu huu, wengine huacha mapendeleo haya yenye thamani yaje na kupita kana kwamba yana umuhimu mdogo. Kwa kuogopa kupoteza faida kidogo ya ulimwengu huu, kwa kuogopa kupoteza kiasi kidogo cha fedha au kitu kidogo ambacho ni cha ulimwengu huu, anasema wengine huacha mapendeleo haya yenye thamani,
maendeleo yenye thamani haya ambayo Mungu anatuita tukakae naye kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu na yeye, anasema yaje na kupita kana kwamba yana umuhimu mdogo. Kwa hiyo ishi baki kwangu na kwako, pima faida kidogo ya ulimwengu huu na habari ya makambi ambayo Mungu anakuita kwa ajili ya kuiokoa nafsi yako, ni lipi lenye umuhimu zaidi? Jibu utakalolipata utalifuata. Aendelea anasema kwamba acha wote wanaodai kuamini ukweli waheshimu kila fursa ambayo Mungu huwapa ili kupata maoni yaliyo wazi zaidi kuhusu ukweli wake, kuhusu matakwa yake na maandalizi ya lazima kwa ajili ya kuja kwake. Narudia kwa ajili yake, anasema acha wote wanaodai kuamini ukweli, wote wanaodai kuamini ukweli waheshimu kila fursa ambayo Mungu huwapa ili kupata maoni yaliyo wazi, waheshimu kila fursa ambayo Mungu anaisogeza kwao kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yao na yeye aliye muumbaji wao. Anaendelea anasema, njoo kwenye mikutano hii iliyoandaliwa kufanya kazi. Acha mazunguko yako ya nyumbani na uje kumtafuta Yesu, naye atapatikana kwako. Jamani, sio maneno yangu, ninasoma nukuu katika kitabu cha mama Ellen G. White. Hayo ni kama kuongezea na kusisitiza kwamba kuna umuhimu mkubwa katika kuhudhuria nini? Siku za vibanda. Zingatia, unapohudhuria siku za vibanda, hauendi kwa ajili ya tangazo. Hauendi kwa ajili ya Mungu, ila unakwenda kwa ajili yako wewe. Kwa ajili yako wewe mwenyewe. Mungu anatuita sote, ikiwa ni fursa anayotupatia kwa ajili ya kutengeneza na kutuandaa kwa ujio. Kwa ujio wako. Kwa ishi na baki kwangu. Yeye ameweka mlango wazi, wewe mimi tuko tayari kuingia. Kama hatuko tayari, inakula kwetu. Basi tunakaribisha na kwenda kuanza jambo la nne na la msingi zaidi, habari ya sadaka. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na ile fungu la 16, pale utakuta anataja siku tatu za msingi zaidi ambazo tulianza kabisa hili somo tulizitaja. Ya kwanza utakutana habari ya siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambapo tumeiona tunaita Pasaka kama hicho. Lakini sambamba na hilo utakuta anataja siku ya majuma saba ambayo ile inasema ni siku ya Pentekoste. Alafu baada ya hapo anakuja kutaja siku ya makambi, ikiwa ni miongoni mwa siku za msingi sana ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu. Sasa katika tuseme sehemu ya mwisho ya hilo fungu, unaweza ukafungua kwenye Biblia yako ili sije katokea nikakwambia kitu ambacho hakipo. Torati 16:16. Ndio fungu hapa nasema, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika siku ya mikate isiyotiwa chachu na katika siku ya majuma na katika siku ya vibanda. Sasa mshauri pale anasema wala wasitokee mbele za Bwana mikono waje kwenye hizi siku, waje kwenye siku ya vibanda, lakini wasitokee mikono mitupu. Basi tukijifunza kwa ufupi ya kwamba sadaka ni miongoni mwa mambo ya msingi ambayo yanakamilisha ibada, kwamba ibada halisi kwa asilimia kubwa ni lazima iambatane na lile lililopewa na sadaka na mwendelezo. Basi tutakapoishia hapa tutapiga kambi Jumatano, tutaendelea kwa kuhakika. Sasa kwa lugha rahisi, kwa tafsiri rahisi, sadaka unaweza kusema ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa kwa Mungu. Sasa nasema cha thamani, kuna mafungu ukisoma katika Walawi, kwa asilimia kubwa Mungu alipokuwa akiwaambia habari za sadaka, ikiwa ni ng'ombe anasema yule dume,
tena sio mlemavu, yule ambaye amekamilika, ambaye ikiwezekana wewe ukimwangalia kabisa unajivunia kwamba huyu ni ng'ombe wangu wa thamani. Mungu anasema huyo ndiye anayefanya anayemtaka. Ikiwa ni mbuzi hivyo hivyo, ikiwa chochote kile kulingana na uwezo wako, tunatufanya katika uwezo, lakini chochote kile ambacho tunakiona kwamba hichi ni cha thamani zaidi, Mungu ndicho anachofanyaje, anachokitaka. Ndio maana nimekaa nasema kwamba ni kitu cha thamani kinachotolewa kwa Mungu, ikiwa ni ishara ya kuthamini na kuonyesha upendo kwa huyo unayemtolea. Sasa kuna Mungu ambaye sisi tunamjua, lakini kuna Mungu ambaye watu wengine nao wanafanyaje, kila mtu ana Mungu wao na watu wao wanatoa sadaka kwa namna zao. Sasa kuna tofauti ndogo sana kati ya sadaka na dhabihu, hasa sasa ukirejea katika asili ya hayo maneno, nimejaribu kupitia hadi kwenye Kigiriki, nikakutana na sadaka wanaita mincha. Kuna M-I-N-C-H-A-H, hiyo sadaka. Lakini ukija kwenye dhabihu wametumia neno zeba, Z-E-B-A-H. Hiyo ni Kigiriki huko. Ukija kwenye Kiingereza sadaka wanaita offering, ndivyo pale. Lakini kwenye dhabihu mara nyingi wanatumia sacrifice. Maana yake nini? Dhabihu kwa asilimia kubwa tunataka kusema nayo ni matoleo, lakini ni matoleo yanayohusisha damu. Tukasema pale zile ambazo akawa anafanya kule, lakini hata ile ambayo Yesu alikitoa pale msalabani, naye ndio tukasema nini mapendo ni dhabihu, kwa sababu ilihusisha nini, damu. Lakini ukija kwa upande wa sadaka, kwa asilimia kubwa tunataka kusema kwamba ni vitu ambavyo kwa sehemu kubwa havihusishi umwagaji wa damu. Sasa tuna mifano mingi ya watu ambao wamelaaniwa kwa kutotoa sadaka kwa ukamilifu, lakini tuna mifano mingi ya watu ambao wamebarikiwa kwa kutoa sadaka kwa ukamilifu. Hapa mimi niliyokuandalia waliolaaniwa nayo kama mitano tu, lakini naamini na wewe utakuwa unaijua mimi, ila waliobarikiwa kwa kutoa sadaka kwa ukamilifu ninayo kama 12. Sasa tuanze waliobarikiwa, waliolaaniwa. Tuanze na walio. Iko mifano mbalimbali ambayo Mungu anajaribu kuonyesha ya kwamba kulikuwa na hali ya kutokuwa na uaminifu katika utoaji, ambapo hiyo hali iliwapelekea hawa watu kulaaniwa. Tukianza na kitabu cha Malaki 3 fungu la 7 hadi la 9. Na mwenye Biblia pia anaweza akawa anakimbia haraka haraka kusomea Malaki 3:7-9. Lakini wamemwimbia nini?
kuliva mwingia zaka na hindi wapenda zaka na dhabihu. Hii jambo kwa shababu hivi vitu vina uzito kiasi cha Mungu kusema ya kwamba hawa watu wamefanyaje, wamelaniwa. Lakini mfano mwingine utakutana na dhambi za Anania na Safira. Tunafahamu vizuri hivi visa katika Matendo sura ya 5 fungu la kwanza hadi la 11 pale. Hawa jamaa walikutana mwanzo wakaahidi wenyewe ya kwamba sisi tutakwenda kuuza mali yetu fulani, na baada ya kuuza hiyo mali fedha yote tutaitoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakakubaliana hivyo, sawa. Wakaenda kule wakauza. Walipouza baadaye wakaja wakaingiwa, sisemi ni tamaa, wakaingiwa na hali ya kuzuia sehemu ya ile mali. Yaani nimeahidi hapa kanisani kwamba jamani, mimi nina shamba langu nakwenda kuniuza, na pesa yote nitakayopata kwa kuuza ile shamba nitaileta wapi? Kanisani. Alafu inafikia wakati shamba langu nimeuza milioni 4, lakini baadaye nikaona milioni 4 zote nipeleke kanisani. Nikakata milioni 2 nitapeleka kanisani, lakini 2 nikiamini kabisa ya kwamba hawa watu nitakwenda kuwaambia kwamba shamba limeuza milioni gani. Wakati mwingine kitu ambacho tunasahau ni hichi. Kuna kitu watu tunafanya tukiamini ya kwamba inawezekana tukawa tunamdanganya mzee wa kanisa. Au tukawa tunawadanganya watu fulani ambao wakati mwingine huwa tunatamani watuone tunapotoa sadaka. Bila kuzingatia ya kwamba Mungu ndiye anayeona kila kitu. Kwa hiyo hao jamaa waliamini kabisa ya kwamba tunapokwenda kwa kina Petro tukwambia kwamba tumeuza milioni 2, kina Petro wataamini na mambo yatakwenda, bila kujua ya kwamba Mungu aliwaona, anajua fedha yote waliouza na anawaona kabisa wanapokuja wanadanganya. Kifuatia hicho kisa, Anania kuja kuuliza kwamba hii ndio fedha yote uliouza hilo shamba? Anania akakubali nini? Akakubali ya kwamba ndio, ili hali moyoni mwake akijua kabisa ya kwamba ninadanganya. Mungu akamwacha. Akaanguka hapo, biashara ikaisha. Akaitwa mkewe naye. Nadhani mkewe angenyoosha angesema ukweli kwamba huenda asingekufa. Lakini naye akapita mle mle alipopita jamaa yake. Kwamba ni kweli fedha ni hii hii. Wao wanasema fedha ni hii hii, ili hali Mungu anajua ya kwamba fedha sio yote. Naye akaja akafa pale pale. Kwa hiyo kutokuwa waaminifu katika utoaji, kwa sababu ndio ndio kusema kwamba ni issue ambayo inaweza ikatuletea maafa, inaweza ikatusababishia vifo katika nyanja mbalimbali, vifo vya kiroho, vifo halisi vya mtu kuondokewa na uhai, vifo vya biashara, vifo vya shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kwa kushindwa tu kuwa mwaminifu katika utoaji wa zaka na sadaka kama ambavyo Mungu ameelekeza. Lakini katika hata Isaya ya kwanza fungu la 2 hadi la 11 hapo utakutana namna Mungu alivyosimamisha baraka tena katika taifa zima la Israeli. Ukifuatilia shida ni nini, kwa sababu wana wa Israeli waliingiwa na hali ya kuwa wabinafsi na kuacha kushughulika na mambo ya Mungu. Kulikuwa kuishia ujenzi wa hekalu ambayo ikawa inaendelea. Kizingatia kipindi hicho wakawa wametoka kule Babeli walipokaa kwa muda mrefu. Sasa wamerudi, wanaanza harakati za ujenzi. Haja iko sehemu fulani na usema sana kitabu cha Nehemia, Nehemia, Ezra na Hagai, hivi vitabu kwa asilimia kubwa vina uhusiano mkubwa. Sasa wameacha harakati za ujenzi kiasi kwamba fedha zilikosekana kwa ajili ya ujenzi. Shida iko wapi? Kwa sababu watu wameingiwa na hali ya kuwa binafsi. Tunapata fedha ni kweli, lakini tunazingizia, tuna mambo mengi ya kufanya, hatuko tayari kutoa kwa ajili ya nani? Taifa zima likaingia kwenye laana tena, kiasi kwamba asilimia kubwa ya mambo waliokuwa wakiyafanya kwa asilimia kubwa hayakwenda sawasawa. Lakini pamoja na migogoro na vita mbalimbali ambazo walikuwa wakikutana nazo, ukifuatilia hata katika ujenzi kulikuwa kuna mapambano makali. Hadi wakati mwingine ndani yao mle mle kulikuwa kuna watu wengine ambao wakawa wanaonekana kuwa ni wapinzani,
katika harakati za ukamilishaji wa lile hekalu. Na kuna wimbo fulani Yerusalemu anaimba tupande milima tu, kuna wimbo tupande milima gateli umetokea hapo. Sasa baada sasa ya hawa watu kuja kugeuka, sasa ndipo Mungu anakuja anawaonyeshea yale ambayo wanapaswa kufanya, ndipo anakuja kuchukua kwanza sasa kwamba tupande watu milimani tutaleta nini kwa ajili ya ujenzi wa hilo hekalu. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na laana nyingi ambazo zilikuwa juu ya Mathayo 25 fungu la 41 hadi 44. Kushindwa kuwa waaminifu katika utoaji wa sadaka. Kuna kitu sijakizungumza, nimesema tutakiangalia kwa uzuri aina mbalimbali za sadaka. Inaweza ikakufanya wewe usiuhisi ufalme wa Mungu. Ukisoma hapo utakutana na Yesu anawaambia watu, kwani kwa maana kama mimi hapo kama nilikuwa mgonjwa. Lakini hakuja kufanyaje? Yako na mengi. Nilikuwa gerezani hakuja kuniona vitu kama hivi. Alafu anawaambia ondokeni. Anawafukuza katika habari za kuhisi ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Shida ni nini? Kwa sababu walishindwa kujitoa, walishindwa kuwa na moyo wa kuwasaidia watu wengine. Wapendwa, hata unapokuwa kumsaidia mtu mwingine, Mungu anaihesabu kama ni nini? Wapendwa, kama ni sadaka. Tutakuja tujifunze Jumatano karibuni. Mungu anaihesabu kama nini? Kama ni sadaka. Kwa hiyo hapo unaona kwamba kuna watu ambao wanazuiliwa kurithi ufalme wa Mungu kwa sababu hawakuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia nini? Kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Lakini tutakutana na habari za Kaini na Habeli. Hii ni ya tano. Mwanzo 4 kuanzia fungu la 4 hadi. Tunafahamu vizuri hivi visa. Habeli akawa anabarikiwa zaidi, lakini hili jamaa mambo yake yakawa hayaendi sawa kiasi cha kuingia wivu. Na hapa kuna cha kujifunza. Kuna wakati unaweza ukashangaa mambo yako hayaendi sawa, ukaanza kumtafuta mchawi. Kumbe mchawi ni wewe. Umejiloga mwenyewe kwa kushindwa kuwa mwaminifu kwa matoleo yako, na unaondoka unakwenda kwa waganga na maeneo mengine kutafuta nani wapendwa? Na mmoja leo kusema ya kwamba ukiingia katika hali ya kutafuta usichokijua kama huwezi kukipata. Kwa sababu gani? Ukiwa unatafuta kitu ambacho haukijui huwezi kukipata. Lakini kuna mmoja naye aliyewahi kusema hivi ya kwamba ukiona huoni suluhisho la tatizo lako, basi tambua kuna uwezekano mkubwa wewe mwenyewe ndio ukawa nini? Tatizo. Yaani ukifikia point ya kuona ya kwamba nina matatizo ambayo nikiangalia solution sioni, rudi jiangalie vizuri wewe. Kuna uwezekano mkubwa wewe mwenyewe ukawa ndilo tatizo lenyewe. Kwa hiyo huyu jamaa alijilani yeye mwenyewe kwa kushindwa kuwa mwaminifu, lakini matokeo yake anakuja kuanza kumlaumu ndugu yake Habili hadi kufikia hatua ya kumuua ndugu yake, kisa tu mwenzake amebarikiwa zaidi kuliko nani? Lakini huyu mwenzake barikiwa zaidi ilikuwa ni matokeo ya yeye kuwa mwaminifu kwa Mungu, na yeye kulaliwa kiasi hicho ilikuwa ni matokeo ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Lakini mwisho wa siku anaingia kwenye hali ya kuwa na wivu na kufikia point ya kuanza kuangamiza mwenzake. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mambo hayaendi sawa, kaa chini jiulize mwenyewe ninakwama, na ikiwezekana anzia hapo hapo. Kuna baraka mikubwa sana katika habari za utoaji kwa uaminifu. Nimesema ziko 12, lakini sasa hivi ni saa 12:59. Niwaombe kwa leo tuishie hapa kwa kuangalia hizo laana. Alafu Jumatano tusikose tuje tuangalie baraka. Wako watu ambao kwa kuwa waaminifu tu walikuwa wamekaa muda mwingi bila kupata mtoto, lakini walipofikia pointi ya kuwa waaminifu, Mungu akawapatia mtoto. Iko mfano ya kutosha. Wako watu ambao mambo yao yakawa hayaeleweki, lakini walipofikia pointi wakaanza kutoa kwa uaminifu, mambo yakaja yakanyoka. Tutaona mifano mingi
na yote tutaangalia katika Biblia, lakini tutapata mifano mingi ambayo ni katika maisha halisi. Wako watu wengi wana mifano, wana shuhuda za uhakika ambazo kwa sehemu fulani zinatusaidia kupiga hatua moja kusogea mbele za Kristo kwa njia ya matoleo. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Haya machache ambayo tunaendelea kujifunza yatusaidie kupiga hatua moja kuelekea, yatusaidie kufanya mabadiliko ambayo itakuwa na impact katika maisha yetu. Nisema tutaangalia nguvu ya sadaka. Kuna nguvu kubwa katika sadaka. Shauku yangu ni kuona ya kwamba tunaondoka katika utoaji wa matoleo, kwa mazoea. Tunaondoka katika ibada za mazoea na kuifikia katika pointi ambayo kila nitakachokifanya, iwe ni ibada au iwe ni matoleo, hata Mungu asimame aseme hakika nimeona mtoto wangu akitoa.